manyanga inyo chamzi. Baba, Baba, kura baba, tumekuja confirmation, kura baba, asante sana. Kwanza niseme ya kwamba, baba, tumekupa kura miaka yote. 2017 tulikupatia 80%. Ile 20% ilikuwa na Jubilee na Mama Naomi Shaban. Leo Mama Naomi Shaban tuko na yeye. Tunapata 100%. Ama namna gani? Baba tunakupenda kwa sababu umeleta ugatuzi. Baada ya ugatuzi Taita Taveta kila mwaka tunapata bilioni 5 za kufanya maendeleo. La pili baba, tunakupenda Taveta kwa sababu ulipigania ukombozi wa pili. Sasa baba, hatutakubali wilbaro. Wilbaro imeanza kuiba mashamba. Hebu nione kama umekata wilbaro. Na hebu tuone wala mbao umekata wilbaro. Asante sana. Taita Taveta, tuko na mashamba baba, 1.4 million acres. Ambayo hiyo 1.4 million acres baba, tunaweza kuwekeza, tutengeneze bilioni 200. Taita Taveta. Baba tuko na madini. Yale madini baba, hayatusaidii kama Wataita na Wataveta. La tatu, tuko na mbuga za wanyama. Tunataka na mheshimiwa seneta, asante sana. Haya haya haya, Taveta oye. Taveta tibim. Anayefuata ni kiongozi wa kimataifa. Anaitwa Peter Kenneth. Mheshimiwa Peter Kenneth. Wadavida yeye. Wadavida damu wa mwasinda.